Katika kuelekea siku ya kimataifa ya wanawake na wasichana wanasayansi, Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH tunafanya vitu vingi kuwasaidia wanawake na wasichana wanasayansi. Na vitu hivi tunavyofanya vipo katika makundi matatu. Kundi la kwanza ni kuwajengea uwezo, capacity building. Eneo la pili ni kutoa ruzuku, na eneo la tatu ni kuwaunganisha na wataalamu ama wadau mbalimbali ambao watawasaidia katika kuwaendeleza kwenye shughuli zao za kisayansi, teknolojia na ubunifu. Tukianza na eneo la kwanza ambalo ni kuwajengea uwezo, Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia tuna programs mbalimbali, ikiwemo program ya kuwawezesha wanawake wana teknolojia. Hii inaitwa Future Femtech. Kupitia programu hii kwa mwaka jana tu tumeweza kuwasaidia wanawake watano. Wanawake hawa wameweza kupata kila mmoja milioni 10 kama ruzuku kwa ajili ya kuendeleza teknolojia zao. Katika hawa wanawake watano, wanawake wanne tayari wameshafanikiwa kuanzisha kampuni kupitia hizo projects zao. Programu ya pili kwa hapa COSTECH tunaita Buni Divas. Programu hii inawaweka pamoja wasichana na wanawake, ambapo wanapewa mafunzo mbalimbali, mafunzo ya kawaida na mafunzo kwa vitendo. Programu ya tatu ni tamasha la kitaifa la wanawake wana teknolojia. Tamasha hili lilianzishwa toka mwaka 2017 na linafanyika kila mwaka, na linalenga kuwakutanisha wanawake mbalimbali, wasichana na hata wanaume, na wanakuwa na majadiliano mbalimbali kuhusiana na masuala mazima ya sayansi, teknolojia na ubunifu, ikilenga maendeleo ya mwanamke. Eneo la tatu ambapo Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia linawasaidia wanawake na wasichana nchini ni kupitia kutoa ruzuku. Wanawake wengi wamefanikiwa kupitia ruzuku hii, lakini kwa leo nitamtaja wanawake watatu tu, ambapo wa kwanza ni Cecilia China. Cecilia China amefanikiwa kutengeneza dawa ya kuchakata ngozi kwa kutumia mimea asilia. Dawa hii haina kemikali na haina athari kwa mazingira, na inapatikana kwa gharama nafuu. Lakini mwanamke mwingine ambaye amefanikiwa pia ni Neva Sekea. Neva yeye amefanikiwa kutengeneza dawa viuatilifu ya kuua wadudu kwenye mazao shambani. Dawa inaitwa Vuruga. Na mwanadada Christina Charles, yeye amefanikiwa kutengeneza vyakula mbalimbali, kumgalishe. Wote hawa watatu kwa ujumla wao, kupitia projekti zao ama kupitia bunifu zao ama kupitia teknolojia zao walizoanzisha, basi nao pia wamefanikiwa kuanzisha viwanda vyao ama kampuni zao. Na kati ya hao pia wawili wameweza kupata hatimiliki. Cecilia China amepata hatimiliki ya dawa yake ya ngozi, ya kuchakata ngozi. Na Neva Zekea amepata hatimiliki ya dawa yake ya kuua wadudu. Kwa upande mwingine pia, Cecilia China pia amefanikiwa kuanzisha NGO ambayo inalenga kuwahamasisha na kuwasaidia wanawake wana sayansi nchini. Hivyo basi, kuelekea siku ya kimataifa ya wanawake na wasichana wana sayansi, ningependa kuwasisitiza na kuwahimiza wanawake na wasichana nchini kutohofia kujihusisha na masuala ya kisayansi, teknolojia na ubunifu. Kama kauli mbiu inavyosema, uongozi katika sayansi, enzi mpya ya maendeleo endelevu.